Mama Kawira, nimekuambia hiyo mambo haiwezekani na sitaki. Huu ni mwanaume ajikaze. Unafikiri majirani watasema nini? Nimesema hivyo, sitaki kusikia hiyo mambo. Watoto wa siku hizi wanapembelezwa sana. You know, I've not seen a generation which is afraid of struggle. Kama nyinyi. Tumefanya nini sasa? Huu kijana angu, my last born, ako ngambo. Alienda ukosa kutafuta. Sasa nasema ati maisha imekuwa ngumu. Anataka kurudi. Can you imagine? Na shida iko wapi hapo? Na wewe ni kama yetu. Wewe ni shida hapo? Sema ukweli hapana. Maisha imekuwa ngumu in general. Na ukiona kijana wako anasema anataka kurudi ni kumaanisha amefika mwisho. Hapana, sio hivyo. Yeye ni kuregea na legea. Yeye ni mwanaume lazima ajikaze. Unajua wakati wetu mtu alikuwa anatoka nyumbani, ukienda unajua umeenda kutafuta ili ujijenge na usaidie familia yako. But unajua siku hizi si kama kitambo. Wakati wenyu makazi zilikuwa, as long as mtu amesoma, ulikuwa almost guaranteed utapata kazi na utapata kazi mzuri. Si kama siku hizi, ona kama mimi, niko na masters in economics, lakini ndo mimi niko hapa naendesha taxi. Exactly. Hivyo ndivyo nasema, unaendesha taxi saa hii. Assume ujarudi kwa wazazi wako wati wakusaidie, unafanya hii kazi ili ujisaidie. Ona na yeye, atafuta kazi hata ikiwa ni ya kuendesha gari. Hata ikiwa ni lori, I don't care. Sita kusikia tikurudi hapa. Ai, hapana, haiwezekani. So, kijana aendele kusafa ngambo kwa sababu watu wanaongea. Sasa, hakuna mambo ya watu wanaongea. Vile mimi nasema ni kuwa hata kazi ya choo akipata, aoshe choo. Lakini hapa, sita kumuona. Choro wa Uber.